Fool is always complaining of a situation. A wise man or a woman wakes up to find a solution. That is how it is. Unajua kama mrasta. Mrasta ni mzee lazima tafute solution ya issue bahali. Yeah. For example, kama ni issue ina whose community. Mrasta kichwa nafanya ni kutafuta solution ya hiyo community vile wanaweza sort. Si itanakamuka subia na complain, ah, serikali hatu chandile bono. Uwa mteketo konya kini yonsi. Uwa mteketo chandikitu. Whoa! Wake up. Do something. Go and work hard. Tafuta. Pigana na